sisi ilikuwa jukumu yetu na sisi tushikane tuendeleze. Na juzi miona hata mimi kuna kijana tulishikana mashati anaitwa Babu Owino. Na nikamsamehea. Uliona nilimsamehea? Lakini mimi nikamwambia siasa ya matusi imeisha. Sasa ukitusi president wetu tena ama utusi Raila Odinga bado nitakupiga. Sindio? Kwa sababu sisi tunataka siasa za maendeleo. Kwa hivyo mimi nasema tuko wajumbe wengi sana vijana. Sisi tumesema tutashikana pamoja, tuzunguke Kenya nzima. Tuambie watu washikane na tufanye kazi kwa umoja ili Kenya yetu endelee mbele. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na tuko pamoja. Asanteni sana.